Hii ni African Sports TV. Kumbuka ku like video yetu ili iweze kwenda mbele. Pia usahau ku comment kama kuna hoja yako unataka weke. Pia usahau ku share na marafiki zako waweze kuipata hii video. Na mwisho kabisa usahau ku subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari za sports kutoka hapa Afrika na nje ya Afrika. Naam. Klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania ipo katika mazungumzo na goalkeeper Mkameruni huyu ambaye anaitwa Simon OMOSSOLA. Goalkeeper huyu alikuwa miongoni mwa kikosi cha Kameruni kilichoshiriki mashindano ya Chani katika mwaka uliopita. Na goalkeeper huyu currently alikuwa akichezea katika ligi kuu ya Kongo katika klabu moja yako pale, lakini kumbukwe tu ligi ya Kongo kule imesimama. Kwa hiyo ikawa ni nafasi nzuri kwa Simba Sports Club kutuma ofa kwa goalkeeper huyu kuja kuwa mbadala wa Aisha Salum Manula, na pia ikiwa katika ni maandalio mazuri ya CAF Super League ambayo kumbukwe tu August mashindano ya CAF Super League yataanza kutimua vumbi, na saizi Simba na goalkeeper wengi tu ambao bado ni wachanga katika tasnia hiyo, ambapo tuna Ali Salim pamoja na dogo yule kutoka under 20 aliyepandishwa hivi juzi juzi tu. Kwa hiyo kutokana na injury aliyopata Aisha Salum Manula katika kumalizia ligi, ndipo Simba ikaona ishafanya marekebisho ya kikosi na sasa ni zamu ya goalkeeping. Kwa hiyo tungojee wakati wote Simba kutambulisha goalkeeper. Lakini ukumbuke tu hapo awali Simba ilikuwa imehusishwa na goalkeeper Mbrazil ambaye sio mwingine ni Sik, lakini dili la Sik limefikia mwisho baada ya Siki kuwa na tatizo la lugha. Anajua Kibrazili pamoja na Kireno tu, wala Kifaransa ajui wala Kiingereza. Kwa hiyo itakuja kuwa ni changamoto kuwasiliana na wachezaji wengine, hivyo Simba ikaamua kushusha dili hilo na kwenda kwa Simon OMOSSOLA. Bwana, nimejaribu kukuletea clips za Simon OMOSSOLA, save zake na jinsi anavyoanza mashambulizi na jinsi anavyopanga safu yake ya ulinzi. Kwa hiyo angalia video mpaka mwisho, zeni drop comment yako na muonaje Simon OMOSSOLA. Je, klabu ya Simba endelee kumsajili kwa namba dume ama ni pupa za Simba kuelekea Super League wameshindwa kutulia na kutafuta golikipa mzuri zaidi, au wamlete tu Siki? Naomba comment yako. Mwisho kabisa, cha ziada zaidi ni kusisahau kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa kutoka hapa African Sports News. Kwa hiyo subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini na utakuwa unakuwa kwanza kupokea taarifa zitakapokuwa zinarushwa hapa. Ikumbukwe tu African Sports News tutakuwa tunakuletea taarifa zote kwa muda sahihi. Hivyo endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe na sisitiza tena. Hii ni African Sports News, tuko pamoja nawe mwanzo mpaka mwisho kukuletea habari za kimichezo kutoka Afrika na nje ya Afrika. Asante.